Plateforme Show. Plateforme Show. Namna mwapenzi wa Platform Show, bado tunaendelea na usiku wa vijora. Mama hapa tuna mwana mama hapa ambaye kama unavyomuona ni usiku kweli wa vijora. Watu wanaenjoy, watu wanakula, watu wanafanya kila kitu. Umemmsikia Mafia alivyozungumza hapa leo tuna mwana mama. Unaitwa nani mama? Naitwa MC Zubeida huyo wa kweli. Wewe ndio MC ambaye unatikisa katika hafla hii ya usiku wa vijora? No, sio hapa tu Bujumbura Burundi paka nje ya Burundi. Naam. Kitu gani ambacho mmekiandaa ambacho ni special ambacho au akijawahi kuandaliwa sehemu yoyote hii? Okay. Usiku wa vijora anamaanisha ni usiku wa amani, wa raha, wa furaha. Yes. Ni usiku wa kukutanisha wamama wa Kiswahili, wa utamaduni, bendi ya Jasmine inakuja, inaburudisha watu live kama karaoke ya Kiswahili. Wanakula, wanafurahi. Hamna majungu, hapa ni amani. Naam. Kwa wale ambao hawafahamu ambao wanatufuata sasa hivi kwa nani kwenye channel yetu ya Platform Show, hawajui neno vijora ina maana gani, hebu wafahamishe. Okay, vijora ni nguo kama hii, ni dira, ni nguo ya Kiswahili, umeelewa? Unaivaa Kiswahili kama hivi, unavaa, unajiachia, unacheza nini, kila kitu. Yes. No, tunaona kabisa ni show ambayo imefana, watu wengi wameipokea kwa wingi sana. Ni kitu gani ambacho mlikifanya ambacho unaweza kutuambia sisi, ukawaambia mashabiki mlifanya kitu gani mpaka watu wakaitikia hivi? Okay, ni kitu ambacho kilikuwa kijawahi kutengenezwa Bujumbura au Burundi after na kwa mji wetu wa Uswahilini. Kwa sababu ni kukutanisha watu. Alafu inakuwa bendi ya Jasmine, ni bendi yetu, ni mziki wetu wa Kiswahili. Tunacheza, tunaenjoy, tunafurahi. Ya tumekutanisha watu kama kitu sijui niseme nini. Yaani kitu kimoja kizuri sana sababu Jasmine wanaifataka kule kwenye ukumi, lakini leo tumeita, tumetengeneza kitu kizuri, tumedekore fresh. Naam naam. Watu wa Bujumbura pekee ndio watapata hii burudani au bado mtaenda sehemu nyingine? Buji iko special kwa ajili ya Bujumbura. Iko chini ya uongozi wa Mchoso, Mafia, Asadi Marco, mwenyewe la piroge Shabani, Gangari, Toy Mnyama na mimi pia Zubeida MC. Na Platform Show nakushukuru sana. Kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza? Unasemaje? Neno gani la mwisho ambalo kalizungumza? Okay, neno la mwisho sasa nikazungumza. Tunapenda amani Bujumbura, Burundi, tunapenda amani, tupendane, watu tuwe kitu kimoja, tutafute pesa wanawake. Tutafute pesa. Huu sio muda tena wa bifu na maneno, ni muda wa kutafuta pesa. Yes. No kudanga, hakuna kudanga. Utadangaje wakati zamani watu walidanga na kondom, bila kondom. Leo unadanga na kondom, utasema unadanga. Sasa tunakushukuru sana. Platform Show. Platform Show.